Kwa mara nyingine tena, Dume Kondom inaletea Dume Challenge Season 2. Hiki ni kipindi chenye mikiki mikiki kuliko kipindi chochote ukijuacho katika runinga za Kitanzania. Kinachomsaka wanaume wa kweli wa dume. Wanaume 12, wiki 10 na milioni 20 kwa wanaume wa kweli wa dume. Shindano limeanza. Kila Jumapili kuanzia April 6 saa 3:30 usiku hapa ITV. Kumbuka, wanaume wa kweli hutumia dume.